Mpambano wa watano wa jadi wa Tanzania. Hii ni Kariakoo Derby. Wengine kwa katikati ya Kariakoo pale Msimbazi, Simba. Yanga ametetea mara tatu na Simba ametetea mara moja, ikionyesha kwamba Yanga wana hamu ya kusogelea lango, japo na Simba wamefanya mara kadhaa hivi, mara mbili, mara tatu hivi, japo sio kwa kupotea. Mpira unatoka nje ya kona nyingine, inatoka kwa kuja katika lango la timu ya Yanga huko Tanzania. Kona nyingine hiyo goli. Kumbuka mechi 12 zilizopita ni mchezo mmoja tu ambao umemalizika bila goli kutoka sifuri kwa sifuri. Ramadan Kesi anacheza kona kutoka mashariki kaskazini mwa uwanja, lakini chini na kwa kule tena baada ya tatu hili unaondosha kwenye hatari. Mwamuzi anapiga filimbi, anasema hiyo ni faul. Mpira utapigwa katika kasta lango la timu ya Simba. Huyu ni Ngoma akitumisha mwili wake hivi, anamfaramia anakipita wao kutoka kosa na kuelekeza kwa anaaika. Tazama hiyo, walishindwa kutumikisha kwa mara nyingine. Yanga wako sita, Simba wako watatu, wakatumia nafasi hiyo ya kuwa wengi katika lango lao na kuweza kuokoa na baadaye. Inabidi Simba wacheze kwa usafi sana, kwa sababu ukitia tamaa ya kusema twende na wako pungufu, mtu mmoja ni pengo kubwa sana, na hasa anapokuwa ni mlinzi kamisoto kwake mwingi akula katika kushoto kule, namtafuta Ngoma Donald anasikiliwa sasa ajibu yule cheza zuri chena uku chaba wachezaji wa Simba wamekuwa wachache katikati, wengi wamerudi nyuma, watano nyuma, watatu katikati, mbele amebaki kuza. Mabao bado ni bila kupila wenye kuanga pila na Simba pila wote watoto Kariakoo haya. Ibrahim Ajib bado yana matuki yake kabisa kabisa, hivi ambayo unaona kila mara kwenye baadhi ya michezo mingine hayakuonekana. Katikati ya dimba kule sasa, mwenye kazimoto anatafuta Simba ambaye anafuta kwelikweli, leo ameminywa, bado hajafurukuta sawasawa. Mustafa Kingi Ngoma, Donald Ngoma, Ngoma katikati ya sasa kule, alikuwa mpira mrefu, anaondosha kurudisha kosi senta hapo, aenda kuigilia au yuko wewe kule, yuko na makato ngojani na nyuma hii kubwa anasogea kule kutupa, alikuwa anafanya nini binafsi? Nini wamefanya pale walinzi wa Simba na kutupa wao? Kuna kama kukiriana kwa namna fulani hivi au kuchelewa kufanya uamuzi, jambo ambalo naweza likawapa tabu kidogo kama kiendelea kufanya hivi. Wana haya anapotoa pasi kwa kule Ngoma. Goli zuri kabisa, ufeta wa mlinzi wa timu ya Simba, ufeta wa kutoa pasi fupi umemkuta golikipa, naye hakuwa tayari, moja kwa moja akampasia Ngoma kwa umaridadi kabisa, kakuja cheza murwa kabisa golikipa akasimama na kuweka mpira wa goli chaichage jayagofukani. Mabingwa watetezi wanapata bao la kuongoza katika 39 Simba wakiwa wenyewe wanaona kwamba tumeshachinja furaha kwao, kunyamua vilevile matukio kama haya Juma Mutabani mwalangu wa zamani wa Yanga sasa kwenye kocha wa Wolida Milano, anamuona kwamba anabeta hivi katika kugeuza Ngoma mfungaji wa bao. Tazama